dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, kitabaki milele ni milima, walogaroga watu dada. Kwa hiyo anasema ni jambo dogo sisi kuwa watumishi wake, si ndio? Nilitamani kila mmoja isome personal. Anasema ni jambo dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Hilo andiko lini encourage wakati huo, kila ukisikiza mhubiri anakuambia Yesu alitokea chumbani. Unasema mimi hajai kutokea. Sasa Mungu wangu sisi wengine hatumo. Yaani wote anakuambia, yani nilipokuwa mlimani siku ya 8 nikasikia sauti inazungumza nyuma yangu. Unajiuliza mwenzangu, mimi hata ndoto tu ya kawaida. Maana sisi Mungu ana kazi na sisi. Mungu wangu tumevamia fani za watu. Niliposoma maandiko kama haya ndo alini encourage kwamba Mungu ni jambo dogo, sio kama anavyojaribu kulifanya zito mpaka wote masaa 18 kwenye maono kama Bishop Oyedepo. Sio kweli, ni jambo dogo. Mwambie jirani yako ni dogo. Halafu anasema zaidi ya hayo nitakutoa kuwa nuru ya mataifa na upate kuwa wokovu wangu hata misho ya nchi. Kwa sisi ni nuru ya Mungu kwenye giza hili la siku za mwisho, lakini kama itoshi sisi ni wokovu wa Mungu hata misho ya nchi. We are here on a mission. We are here on a purpose. Atuko ili tufe, atuko ili tupite. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, kitabaki milele ni milima, walogaroga watu dada. Wewe mimi sipiti, mimi nipo. Kwa sababu uko naotoka sisi watu na jina tunaitwa niko ambaye niko. Sisi tupo ili tupo na tupo na tupo. Kwa sababu ndo DNA yetu inavyosema. Tupo mpaka tutakapohakisha falme za dunia hii zimekuwa falme za mwana kondoo. Tupo mpaka tutakapoona mlima wa Esau umegeuka kuwa ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako sina pa kwenda. Mbinguni hawana replacement yangu na sitaki kuwa replaced. Nipo mpaka mwisho, mpaka nitakapoona ufalme wa Mungu unaheshimika kuliko kuzimu, nitakapoona nuru imeshinda giza na giza haliwezi.